2021, I will briefly sound a warning about things that are ahead of us. And just allow me, because we are coming into a very, we're coming into discussing some things that might be a bit, yeah. But most of all, foundation. 2021. It will be interesting because globally, there is no change, but we are going to witness what is called shaking. Ya kwamba itakuwa kupendeza kwa ajili katika ulimwengu wote kutakuwa na mabadiliko lakini tutakuwa tukiona kile ambacho kinaitwa mtikiso. Many nations will be shaken beyond our imagination. Mataifa mengi yatatikiswa kuliko vile waweza kudhania. Nations and their systems will be shaken. Taifa na miundo mbinu yao itatikiswa. Those who think they have it together or think they know, they will be shaken. Wale ambao wanadhania kwamba ni study zaidi na wanaelewa watatikiswa. We are looking at some very tough economical times. Tuangalie wakati ambao kiuchumi utakuwa mzito zaidi. And I want us to take note. Nataka mkapata kutambua. That it will take many nations, it will take longer than they expected. Kwamba itagharimu muda mrefu zaidi mataifa vile walikuwa nakadiria. For the nations to recover and rebuild themselves. Kwa mataifa kufumuka tena na kurejea. After this COVID pandemic. Baada ya kwamba ya janga hili la corona. I want to say that I heard. Na kwanza kusema kwamba nilisikia. The effect of the virus. Madhara ya kwamba ya virusi hivi. And the damages that have been done. Na uharibifu ambao umefanyika. Will be felt stronger in days that are ahead of us. Itakuwa ya kusikika zaidi siku ambazo ziko mbele yetu. For some nations. Kwa mataifa kadhaa. 2021. Mwaka 2021. Some nations will experience political unrest. Baadhi ya mataifa yatakuwa na hali ya kisiasa ambayo sio mzuri. Some nations will not only experience instability. Baadhi ya mataifa tu yatakuwa na hali ya mtikiso. Because people will be facing their issues. Kwa ajili watu watakuwa nakabiliana mambo yao. We shall see anger emerge. Tutaona hasira zikiinuka. We shall witness some nations. Tutaona baadhi ya mataifa. Facing conflicts and rage. Kabiliana na hali ya hasira na hata vita. Many people will be trying to heal wounds. Baadhi ya watu watakuwa wanajaribu kuponya vidonda. And the disappointments of the loss of lives and the livelihood. Na ile hali ya kuomboleza kupoteza maisha yao na hali yao ya mapato. If we have ever prayed. Kama tumewahi omba. For the nations. Kwa mataifa. Nations are going to be shaken. Mataifa yatatikiswa. We had hospital beds. Kama tulikuwa na vitanda vya hospitalini. Now we are going to deal with angry people. Sasa tutaanza kushughulikia watu wenye hasira. I want to say to you. Nataka kuwaelezeni. Directly from my spirit. Kutoka katika nafsi yangu. Do not be surprised if you will see some leaders quitting and resigning. Usishangae kuona viongozi wakiacha kazi. Because there will be so much peer pressure from the people. Kwa ajili kutakuwa na hali ya msukumo zaidi kutoka kwa watu. Hurting people will think no voice is hearing them. Na kwamba watu wenye wakuumia watakuona kama kuna sauti hawasikii. And that's why the anger will emerge. Na basi hapo hasira itatukia. Bad weather continues. Na kwamba hali mbaya anga itaendelea. You know, yesterday. Unajua jana. I stood and I wept before God. Nilisimama na kulia mbele za Bwana. Because. Kwa ajili. Prophet. Kinabi, a huge storm came to my garden. Ya kwamba upepo mkubwa ukaja katika shamba langu. It shook every branch and every plant. Ikatikisa kila tawi na kila mmea. And I said, God, what is this? Na nikauliza Bwana, je, and I heard the Lord say to me. Nikasikia Bwana akinieleza. Don't you understand this is a stormy time? Je, hauelewi huu ni wakati wa dhoruba? Don't you understand? Je, hauelewi? That there will be ranging of conflicts. Ya kwamba kutakuwa na fujo ikizuka kila mahali. We have experienced bad weather patterns. Ya kwamba tutakuwa na hali mbaya ya anga. Floodings. Ya kwamba hali ya mafuriko. Earthquakes. Mtikiso wa ardhi. We shall see volcanic. Tutaona milima ikilipuka.
We shall see waters raising up. Tutaona maji yakiendelea kukua mengi. We will also witness some places land sinking. Tutaona mahali kwingine ardhi ikiporomoka. Some nations. Baadhi ya mataifa. Though we see flooding, some nations I had that I need to say this. Na kama nataka kusema hivi. Which some nations also are going to experience some of the worst severe droughts. Ya kwamba baadhi ya mataifa yatakuwa na ukame ambao ni mbaya zaidi. That's causing a food shortage. Ambayo itasababisha chakula kukosa. And many nations are going to experience hunger. Na mataifa mengi yatakuwa na hali ya njaa. Coming back to our nation. Nikirejea hapa nchini. If prayer has sustained this nation. Kama maombi yamedumisha taifa hili. Prayer will continue to sustain this nation. Maombi yataendelea kuhifadhi taifa hili. Even in the darkest hour. Hata wakati wenye giza kuu. Even in the darkest hour. Hata wakati wa giza. Prayer will keep this nation in the very darkest hour. Maombi yatahifadhi taifa hili wakati wenye giza kuu. Unfortunately, 2021. Lakini katika hali mbaya mwaka 2021. It's going to be very intense when it comes to struggles. Na kwamba itakuwa ngumu sana inapokuja katika hali ya kung'ang'ana. Oh God. Eh Bwana. Especially we will see the economy and the politics at the very worst. Haswa tuna siasa na uchumi katika hali yake mbaya zaidi. When I begin to ask God, God, give me a word for my nation. Nilipoanza kumuliza Bwana, eh Bwana, nipate neno kwa taifa langu. I begin to see a spirit of confusion and struggle. Kaanza kuona roho ya kuchanganyikiwa na kung'ang'ana. I saw hurting people and disappointed people. Nikaona watu wenye uchungu na watu wamevunjika moyo. I saw poverty rising to a higher level. Nikaona umaskini ukiinuka katika hali ya juu zaidi. I saw some health issues. Nikaona hali za kiafya ambazo sio nzuri. Some diseases and some infections. Baadhi ya maradhi na magonjwa. Things that we do not even know or understand. Mambo ambayo hata hatuelewi na kufahamu. I saw shortage of resources and supplies. Nikaona rasilimali zikipunguka. 2021. Mwaka 2021. The administratives of this nation will be facing serious challenges. Uongozi wa taifa hili litakuwa na changamoto nyingi. Even across the counties. Na hata katika kaunti zote. I heard some businesses are literally going to shut down. Nikasikia biashara kadhaa zitafungwa kabisa. Some of the internationals are going to shut down and move out. Baadhi ya kampuni za kimataifa zitafunga na kuondoka. 2021. Mwaka 2021. Watch out the donor nations. Tazama mataifa ambayo tupatia msaada. Some of the sectors. Baadhi ya idara. Trying to salvage themselves. Ambao inajaribu kujinusuru. They are going to come up with good ideas made of men's wisdom. Watakuja na mawazo mazuri ambayo yametengenezwa na hekima ya wanadamu. Which will literally not even work. Ambao hata haitafanya kazi. Those good ideas will prove very difficult. Na kama mawazo yale mazuri yatakuwa magumu zaidi. It will be very difficult for us to recover the losses. Itakuwa ngumu sana kwetu kupata kurejesha. We shall experience frustrations. Tutaona hali ya kukosa tumaini. There will be a state of hopelessness. Hakutakuwa na tumaini. The living conditions of many Kenyans is going to worsen. Viwango vya maisha vya watu vitaenda kukua mbaya. 2021. Mwaka wa 2021. God is checking the hearts of the evil people. Mungu anachunguza nyoyo za watu wao. And God will expose them. Na Bwana anaenda kuwafunua. I heard the word of God saying. Nilisikia neno la Bwana likisema. Jeremiah 17. Jeremiah 17. The heart is deceitful above all things. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko chochote kile. And desperately wicked. Na hata ni ovu zaidi. 2021. Mwaka 2021. So much dirt and so much evil is going to be put right open and exposed. Uchafu mwingi na uovu mwingi utawekwa wazi hadharani. Once again. Mara tena. Believers and those of the house of faith. Waaminio katika nyumba ya imani. Avoid borrowing unnecessarily. Acheni kukopa bila maana. There is going to be a global economical shaking. Kutakuwa na hali ya uchumi kima ulimwengu. Which will make trading and business very difficult. Ambayo itafanya biashara na kazi kuwa ngumu. Please ladies, don't buy another high heel shoe.
keep the one you have. Tafadhali kina dada usinunue viatu vingine vya juu kana ulionayo. Don't borrow to spend. Usikope kutumia. Kenyans, live to your means. Na kwamba wa Kenya tazameni matumizi yenu. Only what you can afford. Kile tu unaweza ukagharimia. Try not to be extravagant. Wacha kutumia ovyo ovyo. This is not a season of being extravagant. Ya kwamba hii sio majira ya kutumia pesa ovyo ovyo. This is a tough time. Huu ni wakati mgumu. Those who want to sell are going to experience difficulties. Wale ambao wanataka kuuza vitu vyao watakuwa na wakati mgumu. But those who have money is a good time to buy. Lakini walio na pesa ni wakati bora kununua. 2021. Mwaka 2021. Be very faithful stewards of what God gives you. Kuwa watenda kazi na watunzi bora kwa kile Mungu amewapatia. Apply the principle of Isaac. Tumia kanuni yake Isaac. When there was famine in that land. Kulipokuwa na ukame katika nchi. God told Isaac. Mungu akamwambia Isaac. Do not move from the land. Usiondoke nchini. And God told Isaac. Mungu akamwambia Isaac. Sow in the land. Panda katika nchi. In the time of the famine. Wakati wa ukame. Sow in the land. Panda katika nchi. Do not move. Usiondoke. Do not run from here to there. Usitoroke hapa kwenda pale. Be established on Christ. Thibitika kwake Kristo. For Christ is the rock. Kristo ndio mwamba. 2021. Mwaka 2021. Oh, let the church be faithful in tithing. Wacha kanisa wewe waaminifu katika zaka. Let the church be faithful in their offerings. Kanisa wewe waaminifu katika matoleo. Oh, I want my tithe. Nataka zaka zangu. I want my offerings. Nataka sadaka zangu. I want my seed. Nataka mbegu zangu. To testify on my behalf. Nitoe ushuhuda kwa niaba yangu. For my entire family in days to come. Kwa ajili ya jamii yangu kwa siku zijazo. I have lamented in this nation for the past more than 3 years. Nimeomboleza kwa taifa hili kwa takriban miaka 3 hivi. About the education sector. Kwa ajili ya idara ya elimu. Once again pray for the children. Mara tena waombeeni watoto. This is going to be a very difficult time. Utakuwa wakati mgumu zaidi. There will be a spirit of confusion in the sector of education. Utakuwa na roho ya kuchanganyikiwa katika idara ya elimu. There will be lack of proper direction. Utakuwa na ukosefu wa mwelekeo. Allow me to say I heard there shall be a conflict of interest. Niruhusu niseme kwamba kutakuwa na uchanganyifu wa vile mtu anataka. 2021 will be a very tough year for parents and their children. Mwaka 2021 itakuwa wakati mgumu kwa wazazi na watoto wao. Thank you. Asante. Security. Ulinzi. We must stay guarded 2021. Lazima tukae katika hali ya usalama na kujilinda 2021. There are several challenges ahead of us. Kuna changamoto kadhaa mbele yetu. Such as organized attacks. Kama zile ambazo zimepangwa kabisa. We need to be extremely careful. Lazima tuwe waangalifu zaidi. And I heard the word of the Lord saying. Nikasikia roho wa Bwana akisema. We need to be extremely careful over this nation. Lazima tuwe waangalifu kwa taifa hili. For the undocumented foreigners. Kwa ajili ya wale ambao ni wageni ambao hawajanakiliwa. We better watch out. Afadhali tuwe waangalifu. I saw. Niliona. We have thousands and thousands of undocumented foreigners. Tuko na maelfu kwa elfu wa wageni ambao hawajanakiliwa. Some of them don't mean good for this nation. Baadhi yao hawana mawazo mema kwa taifa hili. Kenya, open your eyes and begin to pray. Kenya, fungua macho yako uanze kuomba. Begin to watch and pray. Anza kutazama na kuomba. We need to guard our borders. Lazima tulinde mipaka yetu. We need to become faithful watchmen. Lazima tuwe walinzi waaminifu. Concerning the politics of the day. Kuhusu siasa ya siku tuliopo. Oh God, I don't have anything more to say. Bwana sina chochote zaidi kusema. But exactly what I said lakini before. Haswa nilichokuwa nimesema pale mbeleni. The political circles. Ya kwamba eneo la kisiasa. Oh my God, politics is going to get bad. Siasa itaendelea kuwa mbovu. The division and the dividing of the people that will bring anxiety. Hali ya kutengana itaendelea kule tahali ya kutoelewana katika nchi. We are already discouraged, but we are going to even to get more discouraged tayari by what we are going to hear. Tumevunjika moyo, tunaendelea kuvunjika moyo kila moto endelea kusikia. The reason God is pointing us to foundation. Sababu Bwana tutazamia katika misingi. It's to remind us not to forget about our foundation, because the day we forget our foundation, we also forget where we are going. Nikutusaidie sawa kuhusu misingi, kwa sababu tukisahau misingi tutasahau kule tunapokwenda. May God help us. Bwana atusirehemu. About this spirit kuhusu roho hii of so much politics that goes ahead of everything. Kwa ajili ya siasa nyingi ambayo inaenda mbele ya kila kitu kingine. Have you noticed something interesting? Je, umeona jambo la kupendeza?
Politicians in Kenya who don't seem to have a political platform, they like barriers of even of people they don't know. Ya kwamba wanasiasa ambao wana jukwaa la kuzungumza wanapenda mazishi ya watu ambao hata hawaelewi. May God help us. Mungu atusaidie. Clergy people. Ya kwamba wachungaji. We need to be careful. Lazima tuwe waangalifu. That we may know where we are going as a nation. Ya kwamba tuelewe tunaenda wapi kama taifa. Again. Mara tena. The institutions. Ya kwamba ene idara. That will bring hope. In the state of hopelessness will be the church. Ambao italeta tumaini ambapo hakuna tumaini itakuwa tena ni kanisa. The church will become the only beacon of hope to the nation and the people of this land. Na kwamba kanisa tu ndio itakuwa kama mnara wa tumaini kwa taifa hili. It is only the church that will bring God's people dignity. Ni kanisa tu ambapo italeta watu wa Mungu heshima. Healing to those who have been grieving. Uponyaji kwa wale ambao wanaomboleza. To those who are weak and poor. Kwa wale ambao ni wadhaifu na maskini. Supply and meet the needs of the church. Bwana akapata kupatiana mahitaji wa kanisa. So that the church will be able to meet with the needs of this nation. Ili kanisa ikapata kumbana mahitaji ya taifa hili. Jesus is the anchor that holds strong. Yesu ndiye nanga ambayo inashikilia kwa udhabiti. Make sure that you hold strong on Christ 2021. Hakikisha wamshikilia Yesu kabisa mwaka huu 2021. I have wept before I brought you this word. Nimelia kabla sijawaletea neno hili. I know every one of us who are expecting to hear. Najua kila mmoja alikuwa ngoja kusikia. This is the year of double. Na kwamba hii ni mwaka maradufu. This is the year of increase. Hii ni mwaka ongezeko. But 2021. Mwaka 2021. Because of sin and rebellious and wickedness. Kwa ajili ya dhambi na uasi. God is calling the church back to prayer. Mungu anaita kanisa rejee kwa maombi. Come back to prayer. Rejea kwa maombi. We are going to come up with systems of prayer. Tutakuja na mbinu za maombi. And we shall make sure. Tutahakikisha. There are prayers in every one of our facilities going on. Kuna maombi katika maeneo yote inaendelea. At every given time. Wakati wowote ule. Let me finish. Tanimalizie. With this scripture. Na maandiko haya. Acts chapter 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Verse 19. Mstari wa 19. Apostle Paul has a recommendation. Na kwamba mtume Paulo ako na jambo la kusema. Repent therefore and be converted. Ya kwamba tubuni basi na mkapata kubadilishwa. That your sins may be brought down. Dhambi zenu zikapata kuoshwa. So that the time of refreshing may come in the presence of God. Ili wakati wa uhuisho ukapata kurejea katika uwepo wa Bwana. When heaven must receive until the times. Na kama mpaka wakati mbingu itapokea mpaka wakati. Times of restoration of all things. Wakati wa urejesho mambo yote. Which God has spoken. Ambaye Mungu amenena. By the mouth of the prophet. Kwa kinywa cha manabii. May God help the church. Bwana asaidie kanisa. To come back. Wareje. To seek God. Wamtafute Bwana. So that we do not miss on the hour of visitation. Tusikose wakati wetu wa utembezi. Let me say to the church. Acha niseme kwa kanisa. This time. Wakati huu. God would want to restore the church. Mungu anataka kuirejesha kanisa. Bring order in the house of God first. Lete mpangilio kwa nyumba ya Bwana kwanza. And as the prophets have decreed in the old. Na kama vile manabii wametangaza awali. 2021. Mwaka 2021. Let the waiting church return. Wacha kanisa ambalo linalia lirejee. Back on her knees. Warejee magotini mwao. And begin to wail. Na waanze kulia. For her nation. Kwa ajili ya taifa lake. The prophets have spoken. Manabii wamenena. We know that the times are here with us. Tufahamu majira ndio haya nasi. In the darkest hour. Wakati wenye giza kuu. In the very very dark hours that are ahead of us. Wakati wenye giza uko mbele yetu. Arise and shine. Inuka na ung'are. For the light has come. Kwa ajili nuru imeangaza. And the glory of God. Na utukufu wa Bwana umekuza juu yetu. And I finish with this. Namalizia kwa kusema. So we can have a time to pray. Tuwe na wakati wa church kanisa. This is not a time to be petty. Huu sio wakati wa kuwa na hali ya utoto. Little petty. Mambo madogo ya utoto. Who looked at you like how? Nani alikuangalia vipi? This is a time of waiting. Huu ni wakati wa kulia. This is a time you cry your makeup's out. Huu ni wakati ambao unalia mpaka mapambo yako yanaondoka. Because it's not as nice yet. Kwa ajili bado sio bora.
as you may think. Kama vile unavyofikiria. So today, kwa hivyo leo, let the church wacha kanisa, stop also being pretty and nice. Iwache tu kuwa ya kupendeza. While we know wakati tunapojua that we have not held on to the things that God has ya promised. Kama hatujafikia mambo ambayo Mungu ametuahidi. That's why God is asking us. Ndio kwa ajili Mungu atuuliza. To return back to the closet. Turejee mahali pa ndani. To return back to the place of prayer. Turejee mahali pa maombi. 2021. Mwaka 2021. It is time to cry out. Ni wakati wa kulia. For the time of refreshing. Kwa ajili wakati wa uhuisho. In the presence of the Lord. Katika uwepo wa Bwana. So today. Kwa hivyo leo. That is all I can do. Hiyo tu ndio tamboni nikafanya. But I'm going to continue. Nitaendelea. Because I want to speak about foundation. Kwa ajili nataka kunena kuhusu misingi. And I will show you. Na nitawaonesha. What it costs. Inagharimu nini. And what it means. Na inamaanisha nini. When people destroy their foundation. Watu wanapoharibu misingi yao. The price becomes higher than we want to pay. Gharama inaenda juu kuliko vile ulikuwa 2021. Mwaka wa 2021. Lord Jesus. Eh Bwana Yesu. Normally, kwa kawaida, we would check the meaning of the numbers. Ya kwamba tungaliangalia maana ya nambari. Because I have told you in the past days. Ya kwamba nimewaambia pale kale. That number symbolizes and means something. Ya kwamba nambari zaashiria na kumaanisha kitu. I know these days you are all very smart because you can Google and get any information you want. Najua kwamba siku ya leo nyinyi ni werevu kwa ajili mweza enda katika Google na muangalie ujumbe jambo lolote ambalo mnataka. I know the reason you are quiet today. Najua kwa nini mmekimya siku hii. It's because you have already googled and seen. Kwa ajili tayari mmeenda katika Google na mmeona. That number 21 symbolizes wickedness, rebellious and sin. Ya kwamba nambari 21 inaonesha uasi na hata dhambi. Wickedness, ya kwamba uasi, rebelliousness, hali ya kukataana, and sin, na hata dhambi. That is the meaning of number 21. Hiyo ndio maana nambari 21. It sounds harsh. Inaonekana ngumu. But I will show you that nothing is said by chance. Lakini nataka kuonesha kwamba kuna kitu kinasemwa tu bure vile. I have so much to cover this morning. Ya kwamba kwa ajili niko na mambo mengi. Allow me not to dwell on the meaning of the number. Wacha nisiende katika na maana nambari. But to go straight to the word that God has put in my heart. Niende katika mara moja kwa neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu. At the time in October was coming to an end. Wakati mwezi wa 10 ulikuwa unaenda kufika mwisho. And November began to show up. Na mwezi wa 11 ukaanza kutukia. I heard a word from the Lord. Nikalisikia neno kutoka kwa Bwana. Number one, I must confess I did not know it was going to be a prophetic word. Jambo la kwanza sikujua kwamba itakuwa neno la kinabii. I thought God was encouraging me. Nilikuwa nafikiria kwamba Bwana ako tu ananihimiza. Or saying something. Ama anasema kitu. I heard the voice ask me a question. Nikasikia sauti imeniuliza swali. And I want you to know that the prophetic word 2021 comes as a question. Nataka kumjua kwamba neno la kinabii 21 kwamba inakuja kama swali. Or putting it more proper, it is coming in a form of a question. Ya kwamba inakuja katika hali ya swali. If the foundations be destroyed, ya kwamba je kama misingi itaharibiwa, what can the righteous do? Je wenye haki watafanya nini? Psalms 11, ya kwamba Zaburi 11, 3b, ya kwamba pale 3b, if the foundations are destroyed, kama misingi itaharibiwa, quote, can the righteous do? Je wenye haki watafanya nini? This is one of the Psalms of David. Hii ni moja zaburi yake Daudi. A psalmist was inspired by God through the Holy Spirit. Mwenye zaburi ambaye alihimizwa na Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Now when God spoke about the foundation, I understood something. Bwana alipokuwa akinena kuhusu misingi nikaelewa kitu. We thought Pastor Peter Munderu we are coming out of constructions and building. Tulifikiria Bwana Peter Munderu kama anatoka katika hali ya kujenga na misingi. But now I understand. Lakini sasa ninaelewa. God so we never got it right. Bwana aliona kwamba hatukuipata sahihi. Why does God say that one thing the first time, the second time or the third time? Kwa nini Bwana aseme jambo mara ya kwanza, ya pili na ya tatu? If we get it, there's no need of God repeating himself. Kwamba tukiipata hakuna haja Bwana kujirudia tena. So this time, kwa hivyo wakati and this season, na majira haya, we shall carefully check on foundations. Tutaangalia kwa umakini zaidi kuhusu misingi. You may
agree with me today, it does not matter what you have constructed, even if it's a kiosk. It takes so much to build, but it can take you a second to destroy it. And because God knows it can take you a second or an idea to destroy, God is asking the nation of Kenya and the nations of the world, if the foundations be destroyed, what shall the righteous do? When we talk about foundations, we don't only look at the cost of building it. There is also the cost of involvement. There is also the investment of time. And allow me to say, what matters about a construction of a building, it has everything to do with the foundation. The foundation of anything, it is the determining factor as to how tall a building could go. And allow me also to say, the deeper the foundation, vile tu msingi umeenda chini, the higher the building can go. Vivyo vivyo msingi ule utakavyoenda juu. I know we have professionals, architect, we know we have Engineer Peter, and very soon I'll have them on with Pastor Hans, and they're going to help us with this message of foundation, because that's not of my area of expertise. I'm just a prophet. Najua tuko na study kama Peter Mnderu na hata mhubiri Hans watakuja wakati mwingine kutuambia hali ya eneo hili la ujenzi. This thing about foundation, jambo hili kuhusu ujenzi, it is the same principle in our own lives. Ni kanuni tu ile katika maisha yetu. It is also about our nation. Ni kuhusu pia taifa letu. Think of this, number one. Ebu fikiria hili jambo. Foundation is the support system of everything and anything. Ya kwamba msingi ndio jambo ambalo lashikilia chochote kile. Number two. Ya pili. Foundation is the first step of everything. Ya kwamba msingi ni hatua ya kwanza ya chochote kile. Number three. Ya tatu. Foundation is the establishment on permanent basis. Or in other words, it points you to the future. Ya kwamba msingi ndio jambo ambo la kuonesha udhabiti ama la kuashiria siku zijazo. Number four. Ya nne. Foundation is the stand, the basis of understanding and agreement. Ya kwamba msingi ndio eneo la msimamo ama eneo la makubaliano. For any institution, organization or governance. Ya idara yote ambao iko katika hali ya uongozi. The fifth one. Jambo la tano. Foundation is the dirty groundwork on the surface. Ya kwamba msingi ndio jambo lenye chafu pale unapoanzia kazi. Let me say. Acha niseme. It is on top of the foundation. Ni juu ya